niaje wazee? Nashukuru sana na nashukuru sana, acha tuendelee. Let's do this. As sana makmuga ukimona kutoa kajinamia sababu ya maisha yanamchanganya. Long time ago alizamia na kwenda kusini mwa Afrika, huko pia alitanua sababu ya maisha aliyafuma. Alikuwa maarufu sana, akajona yeye ndo wina kujichanganya na wasichana, klabu zote za huko kujulikana. Wewe Makmuga, sema wewe Makmuga. Ah, hii dunia Makmuga huruma. Wewe Makmuga, twende wote hapa Kigoma. Wewe Makmuga. Oh, hii dunia. All right. Shathuman alipofika South Africa alikuwa na maisha bomba ya juu ya thamani tena yanayohitajika, gari na kubwa nyumba. Mungu Shathuman alipofika South Africa alikuwa na maisha bomba ya juu ya thamani tena yanayohitajika, gari na kubwa nyumba. Ona sasa amesharejea, ajui wapi atanzia. Hakuna kazi kutoa kajinamia. Makmuga hii ni dunia. Niaje Kigoma!